Kuna zile legumes zinatumika kuunda shamba. Hiyo ni canola, kuna sunflower. Hii mashini nayo ni kuutilize hizo mbegu. Ukichukua hizo mbegu unafeed tu kwa hiyo hopper, mashini inatafuna hiyo mbegu, ina expel mafuta kutoka kwa hiyo mbegu. This part ni ya load seeds. Then hapa mafuta itatokea pande hii, and then kuna collection tray yenye inachukua ile mafuta inatoa. Mafuta yenye inatoka hapa inatoka ikiwa crude oil. Unaweza iuza ikiwa crude oil, or tunaweza kukupea bado filter yenye itasafisha hiyo mafuta ikuwe packaged na uuze. Crude oil ni ile mafuta imetoka hapa yenye iko na vitu tatu. Iko na particles ndani yake, iko na maji yenye ilikuwa na kwa seeds, na iko na mafuta yenyewe. So hiyo crude oil unaweza iuza kwa refiner mwenye ataenda kuitengeneza a separate kila kitu, ama wewe mwenyewe tunaweza kuuzia machine yenye inafanya hiyo kazi kutoka kwa hii primary machine. Hii machine unaweza optimize ikupee 60% or 70% ile mafuta yenye iko kwa hiyo seed. Ukitoa hiyo seed mafuta kwa hiyo seed, unabaki na cake. Hiyo cake inatumika kuunda animal feeds. Hiyo cake yenye umeoptimize iko of low quality. Cake yenye uja optimize imetolewa mafuta like 60-70% iko na mafuta ndani yake, so bei yake iko juu. So itategemea wewe, hiyo cake si hasara kwako, lakini una value kulingana na ile optimization umefanyia machine. So hii machine ni smaller version. Hii ni ile mashini ya mkulima mdogo mwenye anataka aunde maziwa yake, yani mafuta yake, aundie jirani wawili, jirani wa mkono wa left na jirani ya mkono wa right. Karibuni. Tuko na bigger version ya hii mashini yenye kama mtu anataka kwenda industrial, mtu anataka kufanya kazi kubwa, tuko na mashini kulingana na capacity. Hii ni mashini ya mkulima mdogo, inatoka 330,000.